Alilazwa kipindi chote hapa mpaka mauti yalipofika. Na mimi ndio nilikuwa daktari wake kipindi chote anaumwa. Nilijitahidi kuokoa maisha yake kadri ya uwezo wangu nikishikana na Chris ilishirikana. Kwa sababu lazima mtambue alichopanga Mungu uwezo kwa kipangua. Daktari, tatizo lililoandikwa hapo sikuwahi kusikia wala kuona kwamba babangu alikuwa ana ugonjwa huo. Ah, kwa mtu mzee hiyo ni kitu cha kawaida tu na utokea pale pindi umri unapokwenda. Lakini Betu akua mzee kiasi hicho. Ah, lakini umri ulikuwa umeshakwenda. Ni kweli, kweli. Dokta, una hakika na maelezo unayotupatia? Ya, bila shaka. Una hakika? Kabisa. Tunashukuru daktari kwa kututhibitishia. Pia samani kwa usumbufu wote ambao tumekupatia. Ah, usina shaka. Karibu sana. Hiyo ni haki yenu, lazima mtambue. Msio na mashaka. Okay, daktari. Okay, nashukuru. Tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa bwana. Kiongozi wetu, Mungu ameshamchukua. Tumebaki wakiwa. Ni nani tutampigia tena simu kama tulivyozoea? Hakuna. Rita, twende zetu abroad na tusirudi tena Tanzania. Nikolo anasema hatuna ndugu. Mama alianza, sasa amefuata baba. Mbona iko hivi? Please, tuondoke na tusudi milele. Ni lazima tutarudi. Kufanya nini? Mali na kampuni za baba nani atasimamia? Tuviuze tu. Tuuze? Tuuze nyumba. Tuuze magari. Tuuze kampuni. Na mashamba pia. Sasa si vya nini? Mashamba yamesha kuwa ya nje. Tuuze tuondoke zetu. Basi. Kuuza nako kuna matatizo yake. Thank you.
Sasa Rita, ndio ni. Pengine wewe unaweza kujua wapi ziko dokumenti za baba. Maki karibu sana na Chris Squeeze. Na kile kile yako kweli imekwenda mrani. Toka lini niko karibu na Chris? Kwa hiyo huwa unaongea na nini muda wote? Na mdadisi na kumchunguza kujua kweli. Toka umeanza kufanya hivyo, ngoja sema chochote kuhusu huo uchunguzi wako. Rita, usinipande kichwani. Sikupande kichwani. Unajua kabisa kama Chris ni adui yetu namba 1, but still uko karibu naye. Why? Kama unakumbuka Chris ni adui yetu na kuna vitu tunahitaji kuvijua, ni lazima tuenee karibu. You are wrong. Wewe ni msaliti. Okay. Kama mimi ni msaliti, chunguza kivyako na mimi nitachunguza kivyangu.
Unaona huo ni mchango wangu. Good. Liz? Yes. Kumbuka tunazungumzia mamilioni ya fedha, ni pesa nyingi hizo. Huoni kwamba kipindi chochote tumevumilia vya kutosha? Mimi naona mjaribu kukaa pamoja na Chris. Ili muangalie hizo documents baba yenu wapi aliziweka. Kuliko kwanza kupaniki mapema hivi. Unadhani hatujamuuliza mama? Aha. Tumeshamuuliza sana. Naye amekuwa shuhuda wa jitihada zetu tukitafuta hizo document. Na hatujui zilipo. Naye pia anadai hivyo hivyo. Hivyo hivyo nini sasa? Kwamba hafahamu zilipo. Ah. Na vipi? Maelewano yenu na Chris yakoje? Yapo tu. Tunilizi documents mapema ili tuondoke. Maana mambo yetu mengi yamekwama. Na kibla cha leo, ndani ya siku tutaondoka. Maana tuko tunasubiriwa. Vitu vyetu mingi vimelalala. Hebu jaribuni kuangalia chumbani kwa Miramo. Tayari. Na hamkupata. Jaribuni kutizama ofisini kwake. Tayari. Na tukusione. Hapo sasa sijuita. Kwenye laptop yake imeangalia? Hapana. Anaweza kuwa alikuwa amehifadhi vielezo vya document ndani ya laptop. Ndio. Na hata kama hakuna, mnaweza mkapata kumbukumbu au vielelezo ambavyo vinaweza kuwasaidia. Sidhani. Lakini kweli. Baba alipesa na kifazi tupinge sana kwenye laptop. Hiyo ni wazo sahihi. Acha tukafanya hivyo.
Yani ndo mnatukimbia. Sisi tunajua ndo mmerudi moja kwa moja. Bado tu mnawaza kwenda Ulaya. Tutarudi tena. Ah, mnatuacha jamani. Asante sana. Haya, fikeni sana. Asante sana. Pole sana. Asante. Naona kwa Ulaya tutapata na wako. Nilikwambia pana. Badala ulizie vitu vya maana tujue. Unakaa una support swala laptop. Angalia, laptop haina kitu. Empty. Hakuna documents wala vielelezo. Asa kosa ni la nani? Ni la wewe hapo. Badala kunadisi vitu vya maana, unakazana swala laptop. Yule ni rafiki mkubwa sana wa baba na mimi nitakuwa najua mengi sana. Unataka support kama yapi? Mengi tu, sio lazima laptop. Yapi? Wewe una akili timamu. Unajua nini nakuchakuliza? Sio mpaka uniulize mimi. Can you please shut up? I cannot. What is the problem? What is the problem? Are you asking me what is the problem? You are the problem. Who? Me? For what? Please. Are you out of your mind? Why are we fighting? I should ask you. Wa baba na utaendelea kuwa mtumishi. Sasa usiweke kujidanganya ukaiba hizo document. Sio mali yako, ni mali yangu mimi na Liz. Umenisikia? Eh. Sasa kama ni mali zenu, basi mngefahamu zilipo. Au kama kabla mzee Mirambo hajafa, angewakabidhi ninyi. Lakini katika kuondoa utata, akanikabidhi mimi kama mrithi wa hizo mali. Na pengine hizo document mnazotafuta sio za marehemu mzee Mirambo tena, ni za kwangu mimi. What? Chris, are you crazy? Chris, wana kutamka maneno hayo? Sikutaka kuzungumza hivi. Ila ninyi ndio mmenilazimisha. Ninyi ndio mmenilazimisha. Subiri. Haya.
dokumenti, dokumenti, dokumenti. Soma! Chris. Okay. Okay. Now I know. Let's find it. Let's up. I like you. Chris. We shall see. We will see. Let me keep off. I'm about to get to up. I'm about to get to up. Now make a document, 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 document. I'm fully in Danny. Document, document, document. I'm not checking fire. Make a wise as a mini program to document. Now I'm about to get to. Window Chris. Even if we're cool. And the highest. Ngora tunaye na wewe mwanasheria labda uende ukatusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwanza poleni sana. Poleni sana kwa yote aliyokumba. Asante. Na kutokana mlivyo maelezo mlionipa. Kuna mazingira fulani ya mtu kusika na kifo cha baba yenu. Japo nyie mnataka kufungua kesi ya madai eh dhidi ya mali ya Malemba Ben. Sasa mngeshauri tufanye nini labda? Ukafanya uchunguzi na mjadiliane na mkiona kama kuna hali ya kutatanisha. Basi nendeni polisi mkatoe taarifa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini baba ameshafariki. Kwa nini tusifungue kesi ya kudai mali zetu? Sawa kabisa. Wazuri. Na ndio maana nimewaambia mjadiliane na kufanya uchunguzi juu ya kifo cha mzee ili mjue kesi inayofunguliwa ni ya madai ama jinai. Kwa maana kesi ya madai mshtaki anamshtaki mdaiwa ili aweze kumrejeshia mali yake. Na kesi ya jinai mlalamikaji anasimama kama shahidi na mshtaki anakuwa ni jamhuri ambayo wakili wa serikali anakuwa anasimama hapo. Okay, tumekuelewa na tunashukuru kwa ushauri wako. Nadhani tutafanya kama hivyo ulivyotushauri, tutajadiliana. Alafu tutazidi kwa sisi. Okay. Asante sana. Kama kuna tatizo lolote litakalojitokeza basi tutawasiliana. Hebu na wewe fikiria. Liz. Umeamua nini? Subiri kwanza bado naanza. Mda wote huo. Wewe je? Umeamua nini? Tudai mali zetu, tuuze tuchane na Chris. Mimi niko tofauti kidogo na wewe. Mimi ndo bora tuende polisi kama alivyotushauri mwanasheria. Na ikiwezekana tufike mahakama. Tukamtaki Chris kwa kosa la kuua. Una ushahidi? Ni gani? Shita hii ya kunyosha hii. Lisbeth Milambo, fuatisha maneno utakayosema. Mimi Lisbeth Milambo. Mimi Lisbeth Milambo. Na hapa ya kuwa. Na hapa ya kuwa. Ushahidi nitakaotoa. Ushahidi nitakaotoa. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli tu. Ni kweli tu. Mungu nisaidie. Lisbeth Milambo. Marehemu alikuwa na mali kiasi gani? Babangu alikuwa akimiliki mali nyingi. Alikuwa na nyumba mbili, magari mawili, shamba la ekari 90 pamoja na duka la fenicha na pesa benki. Nyaraka za mali hizo alikuwa nazo nani? Yeye. Na ziliandikwa jina la nani? Ziliandikishwa jina la nani? La baba mzee Milambo. Hadi sasa tunapozungumza? Hapana. Kwa sasa inaonyesha kwamba mmiliki wa mali za marehemu ni Christopher Lekula. Christopher Lekula. Yuko huko mahakamani? Ndiyo. Unaweza kutuonyesha? Ndiyo. Na unasema kwamba mimi nataka
wangu Rita ni watoto pekee wa mzee Mirambo. Na sisi ndio tulikuwa tukimtunza baba yetu mpaka mauti ilipofika. Tulipokuwa overseas tulikuwa tukimtumia baba pesa za kufanyia biashara na kununua vitu mbalimbali ambazo ndio hizo mazoezi. Kuna neno mnasema kwamba marehemu hakufa kifo cha kawaida. Baba yetu hakufa kifo cha kawaida, ni wao. Kwa sababu kuna mazingira ya kitanisha yanaonyesha kwamba Christopher alikuwa ndio aliyekuwa baba yake. Kivipi? Kwa sababu baba hakuwahi kutuambia kwamba anaumwa. Inashangaza baba huyu ashindwe kutuambia kutoka kwamba anaumwa. Huyu Christopher yule alishawahi kuwafahamisha juu ya ugonjwa wa marehemu baba yake? Ndio, lakini hakutuambia baba alikuwa akiumwa nini wala kama alikuwa akipata matibabu au la. Na tulipopigia simu aliongea haraka haraka na kupata simu. Kuna jirani yoyote, rafiki yoyote au mfanyakazi mwenzie marehemu baba yenu ambaye aliwahi kuwajulisha juu ya ugonjwa wa marehemu baba yenu? Hapana. Na ndio maana nasema nina shaka na Christopher kwamba ndiye aliyeua. Kwa nini unang'ang'ania kusema kwamba Christopher alikuwa ndiye muuaji wa marehemu baba yenu? Kuna mazingira yanaonyesha kwamba Christopher ndiye aliyeua kwa sababu alighushi saini ya baba na kujiandika kwamba yeye eti ndio mmiliki wa mali zetu. Unaiambia nini mahakama sasa? Naiomba mahakama imhukumu Christopher Lekule kama muuaji. Impe adhabu kama sheria inasema. Pia itoe amri turudishiwe mali zetu na haraka sana. Umesema wewe na dada yako mlikuwa mkiishi Ulaya. Tena kwa muda mrefu tu. Na hakuna mtu wa jirani aliyekuwepo na marehemu zaidi ya Christopher. Ndio. Very good. Hivyo marehemu aliishi na Christopher kama mwanaye. Ndio. Good. Bwana Christopher Lekule alimtunza baba yenu na kushirikiana naye katika shida na raha. Ndio. Good. Inasemekana kuwa wewe na dada yako mna akili timamu. Kipindi chote hicho wakati baba yenu mgonjwa, nyinyi mlikuwa wapi? Tulikuwa overseas. Mlikuwa hamjui yote yanayoendelea? Ndio, lakini tulikuwa tukimpigia simu na kumpa ushirikiano wa kutosha. Very good. Mlienda kumwona daktari ambaye alimtibu marehemu. Kweli ama si kweli? Ni kweli. Good. Na kutokana na uchunguzi wa daktari, inasemekana kuwa baba yako alikufa katika kifo cha kawaida tu. Aliugua kwa muda mfupi na baadaye akafariki. Ukweli ama si ukweli? Ni kweli, lakini nina mashaka na daktari kwamba alihusika kuficha ukweli kwa sababu hakukuwa na kumbukumbu ya ugonjwa wa marehemu. Nahisi Chris alimpa hongo. Una uhakika na unayoongea? Maana ikijulikana kuwa unayoongea hayana ukweli wowote, utashtakiwa. Na hakika. Hakika ipi? Maana. Asante. Mr. Christopher, upande wa madai
wanadai kuwa ulihusika na mauaji ya Marehemu ili uweze kurithi mali zake. Na ukweli wowote? Mheshimiwa, sio kweli. Eh? Hizo ni hujuma tu. Eh? Hizo ni hujuma na ni hujuma. Napenda kuhakikishia mahakama kwamba nimeishi na Marehemu mzee kama baba yao. Mzee alikuwa ghafla. Nikamwisha hospitali. Eh? Na katika kuhakikisha hili, daktari akakuja kuelezea jinsi gani mzee amefariki. Atakuja kuonyesha. Na katika urithi wa mali za marehemu, ni jina gani pale limeandikwa? Jina langu mheshimiwa. Jina langu. Ni haya tu. Christopher ni kule. Umesema marehemu aliugua ghafla. Kuna majirani zake wote ambao walifahamu? Hapana, marafiki zake? Hapana, nilichanganyikiwa kutokana na yeye mzee. Ulikuwa umechanganyikiwa kutokana na yeye mzee? Ulitumia gari aina gani kupeleka hospitali? Gari ya mzee. Sijakuuliza ni gari ya nani. Umetumia gari aina gani kupeleka hospitalini? Nafikiri ni Prado. Unafikiri ni Prado? Una uhakika? Ah, ni ile Prado. Ni Prado. Hiyo gari ilikuwa ni mmiliki wa hiyo gari ni nani? Marehemu mzee. Marehemu mzee. Ah, okay. Wakati unapeleka hospitalini, ni nani alikusaidia kumtoa mgonjwa kutoka ndani ya hiyo gari? Na uliendesha gari, ni nani alikuwa na wakati unaendesha? Alikuwa na mwangalia mgonjwa wakati wewe unaendesha kwa kiasi gani? Sio kwamba ulimuua marehemu ili ufiche ukweli upate kurithi mali zake. Si kweli. Christopher, unasema umemtoa mgonjwa ndani ya gari, ndani ukamwingiza ndani ya gari, ulikuwa peke yako na umeendesha gari ukiwa umechanganyikiwa. Ndivyo sivyo? Na uelewe kuhusu kifunguliwa kifo chake. Sio kwamba ulimuua marehemu makusudi ili ulipate kurithi mali zake. Na sio kwamba ulimuomba daktari ili aandike ripoti kwamba mgonjwa amekufa kwa ugonjwa wa aina fulani. Unajua mshio ni? Hayo. Naam, nipo.
Na kuna taratibu zipi mgonjwa anapoletwa hospitalini kuwa mzima? Kwanza anaandikishwa, pili anapata vipimo. Mlimfanyia hivyo marehemu? Ndiyo. Na vipimo vinaonyesha alikuwa na ugonjwa? Inaonyesha vile kama alipata kiharusi au kwa kitaalamu au na pia kigeni tunasema stroke. Inaonyesha kama una buni au una uhakika? Sibuni, nina uhakika kabisa. Marehemu alipofika hospitalini alikuwa hali yake ilikuwa imeshakufa. Alishakufa. Alifia njia. Sasa ulijuaje juu ya ugonjwa wake? Nauliza swali. Unajua msimu kutokana na utaalamu wangu na vyo vilivyopitia na vitu vyangu, mimi nishakujua kama ugonjwa kufa, kwa sababu mimi ni mtaalamu. Basi ilipofika tu pale nikaweza kujua kama matatizo yatokea ni wapi. Mwanzo umetuambia kwamba marehemu alikuja hospitalini akiwa hai. Na sasa hivi unatuambia kwamba marehemu alikuja hospitalini akakufa. Sasa uone kwamba unaonekana kabisa kwamba ulipoa homo ili kuficha ukweli. Hapana. Uko kuonyesha kwamba marehemu alikuwa. Unaweza kuonyesha vyeti vya vipimo vya marehemu? Tuonyeshe hapa vipimo na vyeti vya marehemu. Vionyeshe. Sina. Mheshimiwa, kutokana na huu utaki, naomba mahakama itoe amri mwili wa marehemu ili uchunguzi zaidi ufanyike na wataalamu. Ni haya yameshika. Kibande. Yes. Nyuma nyumba kuna magogo mawili yamedondoka pale. Tukihamishi yale yaliyopo kwa kazi za ng'ombe pesa. Hiyo kazi ifanyike sasa hivi usiku chochote. Sawa. Kwanza hili hapa ilibomba. Yaani tunamshukuru sana Mungu yaani kuifikisha hapa. Ngoja kiongozi. Chris, amna anafurahia hii harufu hapa. Sijui kama unanielewa. Sawa? Hatuna muda wa kupoteza. Chris, walipa hela bana. Pesa ni ndogo bana. Oi, oi, oi. Ndugu jeu. Ndugu jeu hapo. Thank you.
How's it, my friend? Yeah, fine, thank you. Yeah, she's sleeping already, but let me wake up, mom. Oh, okay, right. Please? Yes. Talk to Sandy. Hello? Hello? Hi, Sandy. Hello? Yes, yeah, Sandy. Hey, how are things? Do you know the time is it over here? Yeah, we thank God we are fine. Yeah, it's okay. Okay, thanks for calling. Bye. Alikuwa amezikiwa hapa? Yes. Sasa kwa nini ilikuwa hivi? Mimi mwenyewe nashangaa, sielewi. Wewe unafikiri unashangaa sana? Si. Rita. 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 Vipi, sister? Nashindwa kulala kabisa. Usingizi ya mwana. Thank you.
ajabu ya mwanga. Sasa mwanasheria, tutafanya nini baada ya hali hii? Hebu niambieni, maisha yake yalikuwaje huyu Chris? Maisha ya Chris ni kama tulivyokueleza, alikuwa ni mfanyakazi wa baba tu. Ano, namaanisha kwamba ratiba zake na mizunguko yake kwa siku ikoje? Asubuhi mpaka jioni anakuwa kwenye mizunguko yake tu ya kawaida. Saa 5, saa 4 usiku anaingia kulala. Basi. Lakini siku hizi usiku amekuwa akionekana maeneo yale kama anapanda panda kitu na anakuwa ana jembe. No, sijakuelewa. Hata hivyo alihusiana na hii swala letu. Sijakuelewa. Mimi nadhani halina msaada wote. Dada, unadhani halina msaada hilo? Wewe hapo kitu naweza kwenda kunionyesha ile eneo? Ndio. Hebu tufanye hivyo. Twende da. No, hii kamera ichukue tu usiiache. Uwe na. Nitakayo kushushia. Endelea kulima. Lima. Yaani kwa sababu kulima zote ukamoja kulima kwa sehemu moja tu. Sasa huo bolisha jioni ukalimu zingeanzia huko. Na kuja kutoa maoni katika wenzenu wameanzisha bustani hapa. Pale pale shambani. Mwesikia ni shamba. Ah, wewe usinijibu mimi. Na kujibisha. Potea. Potea. Chok chok. Wewe. Wewe. Wewe wewe wewe. Wenzenu wameanzisha bustani hapa mmefanya nini? Fanya nini? Bila wao. Alafu wewe macho. Wewe macho. Wewe. Kwa mazingira ambayo tumekwenda kule makaburini na kukuta kwamba mwili haupo. Hii picha inatuashiria mambo mengi sana. Haiwezekani mtu eti usiku unapanda maua. Au ndio taratibu zake hizo tangu kipindi cha nyuma? Hapana. Toka nimeanza kumuona Chris, sijawahi kumuona akipanda maua wala mboga za majani. Ndio ambacho kilitushawishi mimi na mdogo wangu tukarekodi hiyo picha. Jambo la kushangaza usiku. Sasa msimgutushe, msimwambie chochote. Ili eneo hili. Ili eneo. Tunahitaji kuja kulifanyia kazi. Sasa tutachokifanya. Tutachukua askari polisi. Tutaongea na nyumba 10 na wasekaji za mtaa na wataalamu. Tutakuja kufukua pale eneo. Inawezekana pale pana kitu. Eh? Naweza tukapata picha kamili katika hii kesi yetu. Nashukuru sana mwanasheria kwa msaada wako. Nipo kwa ajili yenu na nipo kwa ajili ya serikali. Nashukuru sana. Sawa, acha mimi niende nikiendelee na kazi. Na hii tena nao naendelea kuifanyia kazi. Asante sana. Okay, asante. Unajua nini kubwa? Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa sababu kwa ishu kama hivi nitakuwa umo ndani. Unaona, hadi uchunguzi kamili. Sasa umefanya vipi au umelala nini mpaka sasa uko uraiani? Unajua katika maisha unaweza kumuona daktari
unaweza kumuona conductor, unaweza kumuona mzanyanya, mwalimu. Hawa wote kila mtu ana mbinu zake anazozitumia katika kumudu maisha yake. Unipata? Hivyo hata mimi katika hilo kuna mbinu zangu nimezitumia. Okay. Tuachane na hilo mzee. Unatuthibitishia vipi uhai wetu iwapo ishi tamamuka? Si nimewalipa hela. Tena pesa nyingi tu. Ishu haiwezi kuwagumburukia ninyi hata kidogo. Unanipata? Cha msingi nilichotaka kuambia pale ndani. Ninataka ule mzigo tuhamishe pale tulipoweka pale awali. Umenielewa? Maana yake kuna hizi nzi mbili za huko ndani zinanikosesha amani. Kwani umegundua? Hapana, hawajagundua. Ile wananinyima amani. Nataka mrisho. Nataka zoezi hili lisizidi siku tatu. Umenielewa? Umenipata? Hapoteni basi. Oya. Isizidi siku tatu. Mahakama hii imekuwa kwa muda sasa ikisikiliza kesi inayomhusu bwana Christopher Lekule ambaye anatuhumiwa kumuua bwana Mua ndugu Milambo A Milambo. Mafupisho ya ushahidi wa daktari, ushahidi wa mazingira na ushahidi wa kitaalamu ni kama ifuatavyo. Katika majibu ya awali ya mwanasheria wa serikali, daktari alieleza mahakama hii kwamba marehemu aliletwa hospitalini kwake akiwa hai. Akatibiwa na bahati mbaya akafariki. Baada ya kuhojiwa zaidi na mwanasheria wa serikali, daktari alitoa maelezo yanayojikanyaga na maelezo yake ya awali kwa kusema kwamba marehemu alifia njiani kabla ya kufika hospitalini kwake. Mwisho wa yote, daktari alishindwa kuleta mbele ya mahakama hii daftari la usafiri wa wagonjwa na vyeti vya matibabu ya mgonjwa.
Ushahidi wa mazingira umetia shaka zaidi baada ya kutouona mwili wa marehemu mahali ambapo ulizikwa hapo awali, na hatimaye mwili kupatikana mahali ambapo Chris aliwahi kuonwa na mabinti wa marehemu akipanda maua usiku na kupalilia na hata kupigwa picha za video. Uchunguzi wa masalia ya mwili wa marehemu umebaini kwamba mifupa ya shingo ya marehemu ilikuwa imevunjika, ikiwa ni dalili kwamba kifo cha marehemu kilitokana na kunyongwa. Kwa mfano, kesi kati ya Jamhuri na Dr. Mitimingi Mtimanyongo ya mwaka 1933 namba 080 UK 151 kifungu namba 2E, Mahakama Kuu ilimtia hatiani Dr. Mtimanyongo baada ya kupatikana na hatia ya kuidanganya mahakama. Taratibu za hospitali yoyote ile ni kwamba mgonjwa kuandikishwa, kazi ambayo hufanywa mapokezi. Mgonjwa kupimwa, kazi ambayo hufanywa maabara. Na hatimaye mgonjwa kutibiwa, ikiwa ni kazi ya daktari. Kitendo cha daktari kufanya kazi zote peke yake na kushindwa kutoa vielelezo muhimu mbele ya mahakama hii kinaonyesha kwamba daktari alitoa ushahidi wa uongo kwa lengo la kumokoa Chris. Na kwa mujibu wa sheria na adhabu ya mahakama hii, ninamhukumu Dr. Mwendapole kwenda jela miaka 3. Mfano mwingine ni kesi kati ya Poripori Madasi na Jamhuri ya mwaka 1901, 4CD namba 201. Mahakama ya rufaa ilitupilia mbali rufaa ya Poripori na kuikubali hukumu ya mahakama kuu, ambapo mwili wa marehemu ulipatikana katikati ya shamba la Poripori. Kwa kuzingatia kwamba Chris hakumhusisha jirani yoyote katika ugonjwa wa marehemu, wala mlinzi, wala kuwapigia simu watoto wa marehemu, na kwa kuzingatia kwamba mwili wa marehemu ulipatikana mahali ambapo Chris alipazoea na alionekana sana, na kwamba mifupa ya shingo ya mwili wa marehemu na masalia yake iligundulika ikiwa na dalili ya kunyongwa, mahakama hii inamtia hatiani bwana Chris kwa kosa la kuua. Kwa mujibu wa sheria ya jinai ya jamhuri yetu, ninamhukumu bwana Christopher Lekule kifungo cha miaka 30 jela na adhabu ya viboko 30, 15 anapoingia jela na 15 siku ya kumaliza. Na hukumu hiyo ataanza kunitumikia leo hii. Kwa hiyo naomba askari aweze kunichukua na moja kwa moja aende jela kuniketi kifungo chake.